tunataka kufanya ile kitu inaitwa value addition, tunataka kuproduce products zingine kama fish meals na animal feeds. Tunaweza kutuko na raw materials na kuproduce chakula kama hiyo kutokana na samaki. Kutakuwa na improvement kubwa sana kwa sababu in terms of value addition. Kwa sababu products zetu, tunaenda kufanya value addition, tunaenda na tukifanya value addition of our products, packaging pia itakuwa ni hali ya juu. Kwa sababu ukiangalia hapa infrastructure, bado inakuwa ni problem. Na huko infrastructure imetengenezwa, kuna drainage, kuna zile toilets ambazo ni za kisasa, and it is a modern market. So, tutakuwa na improvement kubwa na pia tutakuwa na watu ambao watavutiwa zaidi kuja kwa hiyo soko. Kwa sababu it is a transshipment market. Samaki zote, watu zile soko zingine Kakamega, Mumias, Kisumu, Nairobi, wapi, watakuja hapo na watapata kununua samaki ambazo products zake ni nzuri, tumefanya packaging ya kisawasawa. Mradi umechukua takriban milioni 60 na huo mradi unaweza kuaccommodate wale members ambao nimekuambia ya kwamba we are over 500 members. Tutakuwa tuna share kwa sababu hiyo soko iko, najua stall pengine tutakuwa tuna share wawili ama watatu ili kuaccommodate hao watu wote. Soko ya kisasa yenye itameet international standards na iweze pia kumeet mahitaji ya kiafya kwa ajili ya biashara yetu ya samaki. Soko kule, soko ambayo tunajengewa ni soko mzuri, kwanza ni ya gorofa. Jambo la pili, tumejengewa huko chozi iko ablution block, iko yenye iko chini, iko yenye iko juu na ni ya standard ya kutosha. Soko ile ukilinganisha na infrastructure ya hapa na kule, kuna tofauti kubwa kabisa. Manake soko yenyewe ni safi, imejengwa, imezingirwa vizuri kiasi kwamba itakuwa na security ya kutosha kwa mali yenye iko ndani. Hakuna mtu jinsi anavyoweza kuingia kwa mahali kwa njia yoyote akafikia vitu ndani.